Marekani inatafakari kufanya mabadiliko makubwa katika mpangilio wake wa vituo vyake vya kijeshi Mashariki ya Kati kwa kuhamishia baadhi ya miundombinu yake upande wa magharibi wa eneo hilo, ikiwemo ndani ya Israel, ili kupunguza hatari ya kushambuliwa na makombora pamoja na ndege zisizo na rubani za Iran, baada ya mashambulizi ya hivi karibuni kuonyesha udhaifu wa vituo hivyo. Hatua hiyo inajadiliwa baada ya mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran yaliyofuatia kuanza kwa operesheni ya mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran mwezi Februari mwaka 2026 na kusababisha uharibifu mkubwa katika vituo kadhaa vya kijeshi vya Marekani vilivyopo katika Mashariki ya Kati. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, moja ya maeneo yaliyoathirika zaidi ni kituo cha jeshi la wanamaji cha Marekani kilichopo Bahrain, ambacho pia ndicho makao makuu ya kituo cha 5 cha jeshi la wanamaji la Marekani. Kituo hicho kinapatikana takriban kilomita 240 kutoka pwani ya Iran na kililengwa na mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani za Iran. Inadaiwa kuwa uharibifu katika kituo hicho unakadiriwa kufikia dola milioni 400 za Marekani, huku majengo mbalimbali yakiharibiwa ikiwemo makao makuu ya kituo hicho, mabweni ya wanajeshi, maghala kadhaa pamoja na tanki kubwa la kuhifadhi maji ya matumizi. Hata hivyo, jeshi la Marekani limesema hakuna mwanajeshi aliyepoteza maisha katika shambulio hilo ndani ya kituo hicho. Ripoti hiyo inaeleza kuwa makadirio ya gharama hizo yalifanywa kwa kutumia taarifa za zabuni za ununuzi wa vifaa vya kijeshi pamoja na viwango vya gharama vinavyotumiwa na Wizara ya Ulinzi ya Marekani ya Pentagon. Hata hivyo, tathmini hiyo haijumuishi thamani ya vifaa vya kijeshi, mifumo ya mawasiliano na teknolojia nyingine iliyoharibiwa. Wachambuzi wa masuala ya ulinzi wanaamini kuwa hasara halisi inaweza kuwa kubwa zaidi kuliko makadirio hayo ya ujenzi pekee. Kwa mfano, Iran iliharibu vituo viwili vya mawasiliano ya satellite katika hatua za mwanzo za vita, ambapo kila kifaa kinakadiriwa kugharimu dola milioni 20 za Marekani, jambo ambalo linaongeza ukubwa wa hasara iliyopatikana. Kutokana na kiwango hicho cha uharibifu, maafisa wa Marekani sasa wanajadili mpango wa kuboresha ulinzi wa kituo cha Bahrain kwa kujenga vituo vya uongozi chini ya ardhi ili iwe vigumu kushambuliwa, huku pia wakifikiria kutofanya ujenzi upya wa baadhi ya majengo yaliyoharibiwa na badala yake kuhamishia shughuli zake katika maeneo salama zaidi. Mbali na Bahrain, maafisa hao pia wanatafakari kupunguza uwepo wa wanajeshi wa Marekani nchini Kuwait na Saudi Arabia, ambapo kambi hizo pia zililengwa na mashambulizi ya Iran wakati wa mzozo huo. Badala yake, sehemu ya vikosi na miundombinu inaweza kuhamishwa kuelekea upande wa magharibi wa Mashariki ya Kati, ikiwemo Israel, ambako Marekani naamini inaweza kuimarisha ulinzi wa vifaa na wanajeshi wake dhidi ya vitisho vya makombora ya masafa marefu na drones za Iran. Iwapo mpango huo utatekelezwa, utawakilisha moja ya mabadiliko makubwa zaidi ya kimkakati katika uwekaji wa vikosi vya Marekani Mashariki ya Kati katika miaka ya hivi karibuni, huku ukionyesha jinsi mashambulizi ya Iran yalivyobadili tathmini ya Washington kuhusu usalama wa vituo vyake vya kijeshi katika eneo hilo. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.